mwanamke wa kisalafi ni yupi? Manake ni mwanamke Muislamu aliyoshikamana na mwenendo aliokuwa nao Bwana Mtume na nani? Na masahaba zake. Ni yupi? Sifa zake, khasais zake, ndio Sheikh Mukbil amezitaja hapa. Ya kwanza Sheikh Mukbil anasema annaha tatamassaku bilkitabi bikitabillahi wa sunnati rasuli. Mwanamke wa kisalafi anashikamana na kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi hududi ma tastati'i, kwa ile mipaka kadiri anavyoweza yeye mwanamke, ala fahami salafi salih, kwa ufahamu wa wema walio tangulia. Huyo ndio mwanamke wa Kiislamu, tena salafia sunnia, anashikamana na nini? Na Al-Quran. Ashikamana na nini? Na sunna kadiri anavyoweza. Lakini Qur'ani na sunna kwa fahamu ya nani? Kwa fahamu ya nani? Na hapa ndo tunatofautiana na watu. Mtu anaitumia aya, anaitolea maelezo, maelezo ambayo yatofautiana na maelezo ya Bwana Mtume sallam, maelezo ya masahaba. Hili ni tatizo. Ndio maana tukahalalishiwa maulidi zamani kwa kusomewa aya inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima qul bifadlillahi wa birahmati fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizu alayhi ma anittum. Aya tusomewa, aya zote hizi ni dalili ya maulidi. Haya, turudi sasa katika maisha ya masahaba. Qur'an iliteremka kwao, Mtume alielezea maana yake, wao walisoma Qur'an. Maana ya hizi aya ndio haya matukio. Wapi tuambie Mtume alikaa akasoma maulidi? Kama yeye hakufanya, kama alivyosema yule mwanadedesi kule Zanzibar, kama Mtume alishughulishwa na jihadi. Haya, Mtume alishughulishwa na jihadi, tujalie yeye hakuwahi. Haya, hawa masahaba nao miaka yote ya makhalifa hii hawakuliona kwamba Mtume ni bora, atakiwa tukumbuke mazazi yake? Mjiona nyinyi, halafu mtusomee aya hizi wakati aya hizi wao walizifanyia kazi. Sasa ima ufahamu wenu ni bora kuliko ufahamu wa nani? Wa Mtume na masahaba. Kwa maana nyie mwajua dini, mwajua Qur'ani zaidi kuliko Mtume na masahaba. Wa illa aya hizi zilifanywa kazi, zilisoma watu wakazielewa, na hatuoni katika sira wala tarehe popote Mtume alikusanyika mfungo sita akasoma maulidi. Mwaelewa? Mwaelewa fahamu salaf? Kuna mwingine tumemsikia kule Mombasa, والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. هذا دليل يا ختمة هيو سبب ختمة سمتوا كيف تكوا تمون بيادوا إيه الله مسمى والذين جاءوا من بعدهم لولو لكوجة بعد ياهو يعني بعد ياهو كوفة لكوجة بعد ياهو يقولون ونسمى ربنا اغفر لنا. ختمة هيو شيخ ويدي كازا. Hii Qur'ani kwa ufahamu wenu, hii Qur'ani imeteremshwa juzi, si imeteremkwa kwa watu wa Mtume na Mtume? Masahaba si walielewa? Wapi Mtume kasomea hitima watoto wake? Si Mtume kazika watoto wake sita, kawazika mwenyewe, kahudhuria mazishi isipokuwa Fatima? Wapi Mtume alisomea hitima watoto wake? Leti kitabu hata kimoja au hadithi hata ya kutunga. Wapi Mtume alikuwa na 40? Wapi? Hebu leta. Mtume alikuwa na huruma na watoto wake? Alikuwa katili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuwasomea hitima watoto wake? Ilipofika 40 Mtume hakupika mapilau? Yaani nyie ndio mwajua sana dini na mwapenda sana maiti zenu, hamkuelewa. Sasa watu watakiwa wabakie katika fahamu nini? Fahamu salafi. Hapa ndo tunapozozana sisi na watu.
tofauti yetu sisi na watu, wanatumia watu Qur'ani, wanatumia hadithi, lakini kwa ufahamu wao, sio ufahamu wa nani? Wa salafu.